Mheshimiwa, umeongea vizuri. Mheshimiwa kutoka Mwea, Mheshimiwa from Rift Valley. Mimi nasema hivi. Kuna vitu ambazo zilinikela mimi mwenyewe. Wakati wa Mavoko demolitions, nilinyenyekea na nikaenda mahali nikifikiria naweza saidiwa na mtu ambaye nilikuwa na yeye mbunge. Nikaenda nikamwambia tafadhali, so nisaidie tu out of 4325 acres. Ambia serikali chukue 4000 na hii 300 muache hawa watu msiwabomolea. Msiwabomolee. Unajua vile niliambia? Wewe toka hapa, endo kaambia Kalonzo. How will you feel? How will you feel? I want to say here personally. I know the Bible tells us don't revenge. But this one, God help me. I'm going to revenge while I'm alive. Leteni hiyo mswada, mimi naiweka mara moja na maneno iendelee. Mungu wabariki. Thank you.